Bandu kufata hii histoire, ni histoire vraie na utaipenda sana. Faut me conseiller, il y a faut bien faire la mabala bala. Pas que vous n'habitez n'importe quoi, par exemple, ben à mon aquabo, si nous m'affaire. Ça c'est un mambo ni père. Où mon tout choc. Ah ça père, on ne t'aura pas mon copinage. Où mon tout choc. Mambo ni père, bon. Et pour vous dire comme mon mise, mais maintenant on a mon. C'est rare, t'as vu les gens, ça quand comme on est vous dire que je vais pas gagner, ni oui. Bon, c'est bien, mais c'est bien, la faire premier tout. Vende. Leo. Après quelques minutes, mina pika mancho mina baona biko nakuya deja. Kipande garçon na laka ba rafiki yake kimine ndamire na madame nikampresente kwa papa. Garçon na pika chérie morale ki twende sasa Safia anza kuhesita anza kukatala katala. Shipo tunde kukapera koni. Ha. Mesha mbele ja per mambo tike papa kishu fanya takwa na madame umone. Sawa sasa leo sima usende tena biji. Kukumo kukumo mambo. Garçon, angara petite n'hésitez sans assata. Bon, ni moi chez toi, amine ndami mwenyewe. C'est normalement, je pense qu'on a eu l'occasion de nous présenter. Papa, elle a aussi ça, ou bien je n'en sais pas, ça va être un joyeux. Tout madame, on y va. Nous voulons bien. Vous voulez, vous voulez, je ne sais pas, je ne sais pas, papa. Oui, oui, tout. Mais ni vrai, chérie, papa. Chakula. Ni vrai, où ça, madame? Elle a eu chakula, Eva, Banagouri, Antunda, Dunia, Moussima, Malala. Où le mototo, on a eu l'Eva. Anna, mototo. Eva, j'ai papa. Mina, quand il y a une histoire, moi, il est tout. Mina, une famille, je suis famille, et pas un petit peu yako. Papa, on va te bien. Minekala mina sata chesu kwacha diakre wangu ingie mambo mina za umurela te histoire mina se mtoto wangu mwane 2012 milo mfata kuli mtoto ari nikatalaka. Bibi. Se mina kupenda ko mina fya ko. Mkubwa. Bila la tu yote leo kuna ya kisha bana mke tu bota babe ko mtunia ba ni mina kupata. Unaona pale mina anza kuku. Mimi ni kupaste. Esprit ya Mungu yani reveleke wewe ndio sheria wangu. Je vais vous montrer. Après qu'on relate histoire de quoi très touché, mais on vient non, on est monamouki, on a coupé un dalon, on a connu qu'on a makuta, joko enda kumkata la sasa kwenda, tona mochofo ya pali. Ok. Piki, ni kinsa unki amasomo. Ok. Oui na eh, na sikiang, pamoja na paka bili mama. Ona bila na shinda unyangara, njoo mwenye swa disa madam. Njoo mwenye madam mwenye papa. Njoo mwenye madam mwenye papa la shacha. Mwana. Cereminas. Cereminas. Oyo ni papa wangu paske, yenjo ana ni komesha muimani. Sasa pour mie on a que mie we na mie kangu donc kangu na mie kanisha papa. Ah, vite chaji. Il faut biche. Ana ni wa dia. Ana shinda kusema. Papa, mambo mimi ni mambo. Papa, bad explication mimi ndio mimi nasema. Kangu mimi na yenga na isha. Wachanake vile mwanamke. Ashes kumwa tama la mungu. Kama anapima kumu. Mimi tafula mungu. Mwenye Eve. Anampenda Adam ashukua tana na mpango moya. Binasema. Anampenda tia sina. Anampenda kamera shukua tana mama. Baba sasa wewe ashukua tana. Hapa kama hojo nampenda seke bia una uno bia unapenda mwacho jomo kipeo mpendeni. Bisha kuisha. Mimi sha. Hapana papa. Bandugu mambo shina waka barafiki wanaanza kumlombea huruma pale mimi na sata. Huyu ni shindikana. Hakuna mwae mtoto wangu. Sasa papa, kama mama unapenda mnasema mwache, sijoe ndapite. Mungu amweke pake vile tu nani? Mungu amweke anaweza hata femme de nuit. Mwanamke. Hii ni message kwa wale ambao wanapenda kubenga mwanaume njoo na kintu leo dada. Mwanaume anakufuata na kintu, hapana kumchambula, parce que hujue kesho yake.